la Magharibi, na iwapo yatakuwa na athari zozote kuhusiana na uchaguzi utakaoandaliwa mwaka kesho. Ambapo kando yangu ni Daktari Noah Wekesa, mwanasiasa mashuhuri ambaye amekuwa katika siasa tangu mwaka 1988. 1983 ndio uliingia katika siasa. Kwa hivyo unaelewa siasa kabisa za humo nchini na miondoko yake. Bado najifunza siasa. Na nyinyi ndio mnasambaratisha kura ya Raila eneo la Magharibi kama wana Jubilee, kwa sababu sasa wewe uko upande wa Jubilee. Si tunaunda chama cha Jubilee, hatuna haja na mambo mengine. Tunataka tuwe na chama ambacho kinaleta wa Kenya wote pamoja. Chama ambacho kitatoa ukabila miongoni mwetu. Unajua mpaka sasa kuna vyama vya regions, kuna vyama vya ukabila, kuna vyama ya Waluya, kuna vyama ya Kikuyu, kuna vyama ya Wajaluo. Mambo kama hayo sisi tumeona ya kwamba ni mambo ambayo lazima tusahau. Tuwe na chama kimoja ambacho kinaweza kuwa chama cha kitaifa. Chama ambacho kinaunganisha Wakenya wote. Kila mtu ajisikie ya kwamba ako huru kuingia kwa chama cha Jubilee. Tukiwa tunaelekea mwaka ujao ambao tutakuwa na uchaguzi. Chama chetu kina viongozi wawili wamejulikana. Huyu ni rais wetu Uhuru Kenyatta, na tayari tunajua ya kwamba Bwana Ruto atakuwa msaidizi wake. Sasa sina, hatuna tabu, tuko kaivu, tayari kwenda. Kwa hivyo hammezei kura hizo za Magharibi wakati huu ambapo kunaonekana kuwa na malumbano. Mna pia mko pale pembeni mnanyemelea. Nasema wacha iwe hivyo, moto uwake kabisa tupate hizo kura. Ukweli ya mambo ni ya kwamba watu wa Western ni watu ambao wako democratic sana. Ni watu wazuri. Na mwaka 2013 president wetu na deputy hawakutembelea area hiyo, lakini wakati huu waanza kutembelea area Western kufanya maendeleo, na hii imefanya watu wa Western kujisikia kwamba wako karibu sana na serikali. Haya, utatueleza mengi zaidi. Kando yake ni wakili Edwin Sifuna. Asante. Aliyejitawaza kuwa katibu wa ODM, ilikuwaje? Mbona ulijitawaza mwenyewe? Kwanza ningependa nikosoe jambo ambalo ulisema katika shajara yako. Ule mkutano ambao tulikuwa tumeupangia uwe Narok kesho uliahirishwa kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika. Na pia inanipa pride kuketi kando ya daktari hapa, kwa sababu anasema alianza siasa mimi nikiwa umri wa mwaka moja peke yake. Kwa hivyo utasoma mengi kutoka kwake. Ningependa kuyasikia mengi kutoka kwake kuhusu ni vipi sisi kama watu wa Magharibi tunaweza kusonga mbele kama watu. Na jambo hilo la kiti ambacho kilikuwa kimekaliwa na mheshimiwa Babu, kwa kweli ni kwamba hakuwa amekalia kiti hicho. Ukimuuliza yeye mwenyewe, ukipata nafasi umuulize ni yapi ambayo yeye aliweza kuyatekeleza akiwa katibu mkuu wa chama cha ODM, kwa sababu mara tu alipopata kiti hicho alitoweka kazini. Na sisi kama watu ambao tunaamini katika chama hiki na tunajua kwamba kuna kazi ya chama inatakana ifanyike, tuliona ni bora kwamba iwapo yeye hataki kuja kazi, sisi tutachukua kazi hiyo, kwa sababu tunavyo vifaa vyote. Sisi ni vijana kama yeye, tunakipenda chama chetu, tunakielewa chama chetu, tunaelewa sera za chama hiki. Kwa hivyo kazi hiyo ya katibu mkuu mimi nikajitwika, nikasema kama jukumu ambalo halina mtu wa kutekeleza, nami nitekeleze kazi hiyo. Lakini mkutano mkuu ambao uliandaliwa jana na ile kamati ambayo inaitwa National Executive Committee ya chama iliamua ya kwamba kwa wakati huu mheshimiwa Agnes Zani ambaye ni seneta mteule
yeye ashikilie wadhifa huo kwa sasa kama kaimu Secretary General wa chama cha ODM. Kwa hivyo mimi kama mwanachama ambaye ninawaheshimu wale ambao wanakaa katika kamati hiyo ya NEC, nimekubaliana na uamuzi huo, na asubuhi ya leo nimekuwa na mkutano wa faragha na Mheshimiwa Agnes Zani, nikamhakikishia kwamba mimi kama mwanachama wa ODM nitamuunga mkono, nitamsaidia katika kazi yoyote ile ambayo atahitaji msaada wangu, na tutamuunga mkono, lakini afahamu wazi kwamba yale matumaini ambayo wanachama wa ODM wako nayo kwake ni matumaini makubwa, maana kwa kimombo tunasema the bar had been set very low, kwa sababu hakukuwepo na mtu kwenye ofisi hiyo. Na nikurejeshe nyuma mahali ambapo umesema kwamba Babu na Mwamba hakuwa akitekeleza yale ambayo anastahili kutekelezwa katika chama. Uliona kwamba kwa kujitwika jukumu hilo wewe ndio ungeweza kutekeleza hilo, na mbona kama wana ODM kaamua kukiuka sheria? Kwa sababu kuna ile mikakati inawekwa hata katika sheria za vyama kwamba iwapo mtu hatekelezi wajibu wake, kuna ule mkutano utakaoitishwa ili kumuondoa katika ule wadhifa. Mbona mkaamua kwamba mkiuke sheria ili kumuondoa ama kumwadhibu Babu na Mwamba kwa yale ambayo mnasema kwamba hakuyatekeleza? Kwanza kitu ambacho unafaa ufahamu kwamba ule uamuzi ambao mimi niliutoa mimi mwenyewe kama mwanachama wa ODM, na nilifanya hivyo nikiwa naelewa fika zile sheria ambazo zinasimamia chama chetu. Kwanza wewe kama mwanasheria, mimi ni mwanasheria, ndio nataka nikuelezee. Mimi ni mwanasheria, mimi ni wakili, kazi yangu inahusu kuzisoma katiba, iwe ni za nchi ama za vyama, na kuielewa na kuitekeleza. Katiba ya ODM inampa mwanachama wa ODM mamlaka mengi zaidi kushinda mtu yeyote katika chama hicho, kwa sababu kuna kile kitu kwa kizungu, sijui kwa Kiswahili nitasemaje, lakini ukiangalia ile zile sera za chama, nambari moja inasema supremacy of the membership. Wale wafuasi wa ODM ndio wenye kusema kila kitu, unanielewa? Na kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa muda wa miezi 19 ambayo imepita. Wafuasi wa chama cha ODM wamekuwa kiuliza, je, katibu mkuu wetu ambaye tulimpatia wadhifa yuko wapi? Ni mambo mengi ambayo yamempita ama chama kimeweza kufanya mambo mengi bila yeye kuwepo. Na kitu ambacho kilinipa mimi motisha kujua kwamba ninaweza kuifanya kazi hiyo ni kwa sababu nimekuwa nikiifanya kazi hiyo. Kama katibu mkuu wa chama, kazi yako ni kuwa msemaji wa chama. Ni lazima uwe mtu ambaye unaelewa sera za chama, unahusika na masuala ya chama, ambapo ukiwekwa katika jukwaa kama hili unaweza kuwaelezea Wakenya chama hiki kinasimamia nini. Lakini kana kwamba hawakuungi mkono na hatua ambayo ulichukua, kwa nini? Kwa sababu mbona sasa wasikutawaze sasa kuwa wewe ndiye kaimu, wakampa Dr. Zani kushikilia wadhifa huo? Kwamba umepigwa buti ama nini? Nimekuelezea kwamba uamuzi wao ni uamuzi ambao wameufikiria wao, na kwa you know ule maono, kwa yale maono yao wameonelea kwamba kwa sasa yeye ashikilie kama kaimu. Hatujui hatima ya kiti hicho kitakuwa lini. Usiseme nimepigwa buti kesho kaambiwa kaimu sasa amefanya kazi hii kwa muda fulani, lakini sasa tumempatia. Kwa hivyo bado una matumaini kwamba huenda ukapewa? Naam, kabisa. Professor Morris Amutabi ni mjuzi na mtafiti wa masuala ya kisiasa. Unasoma vipi yale ambayo yanashuhudiwa sasa katika ODM? Kwa sababu kwanza tukianzia kwa bwana Sifuna, kwanza alijitawaza, alisema huyu jamaa hatekelezi wajibu wake, mimi sasa ndiye nashikilia huu wadhifa. Lakini jana tunaona mtu tofauti akitawazwa, ambaye ni mtu tofauti, ambaye ametoka eneo tofauti. Kwa sababu kile kiti wana ODM walipokuwa kilalamika kwamba tunapiga kura sana, tunaunga sana ODM eneo la Magharibi, mbona hamrudishi mkono, wakapewa zile nyadhifa. Lakini sasa tunaona nafasi hiyo imeelekezwa eneo la Pwani. Unatafsiri vipi hatua hiyo ambayo imechukuliwa na wana ODM? Naona kwamba ukielekeza mkono katika chama cha ODM na hata Mheshimiwa Noe Kesa katika kuunda muungano wa Jubilee, unaona kwamba hao ni wakereketwa. Wakili Sifuna ni mkereketwa wa ODM na Mheshimiwa Noe Kesa ni mkereketwa wa chama cha Tanz cha Jubilee ambacho anajaribu kuunda. Najua kwamba ODM na CORD kwa sasa hivi wamekuwa na nguvu mkoa wa Magharibi, ulio kwa mkoa Magharibi, mkoa wa Nyanza na Pwani. Lakini kwa sasa kumekuwa na mvutano kidogo ambayo inaitwa rebellion. Na ni kwamba Babu na Mwamba ana wafuasi, Otuoma ana wafuasi. Kitu ambacho natakiwa tufahamu ni kwamba ODM na Raila Odinga hajashinda urais kwa mara nne, kwa sababu mara ya kwanza Kalonzo Musyoka alijitenga akapoteza, mara ya pili
Ruto na Musalia wakijitenga, akapoteza. Kwa sasa ni Otuoma na babu na mama wanaondoka. Musalia alipata kura karibu nusu milioni. Hizo kura kama zingeendea Raila Odinga na chama cha ODM Mama Code Coalition, rais wa sasa nchi angekuwa ni Raila Odinga. Lakini Musalia Mudavadi alipoondoka au kumfuata. Ruto alipoondoka au kumfuata. Kalonzo Musyoka alipoondoka wakati ule kumfuata baadaye. Kitu muhimu ni kwamba kama mwanasiasa ambao maarufu ambao kanao kama Raila Odinga, hata kura moja kama ni baba na mwamba, hata ni kura yake na mke wake nyumbani au Otuoma na mke wake nyumbani, ni kura muhimu sana. Kwa sababu kupata 50+1 ni kumaanisha kwamba kura yote kupita pale 50% ni muhimu. Kitu ambacho kinaendelea pale upande wa magharibi ni kwamba ODM na CORD lazima wafanye juu chini sana kurudisha ile imani ambayo watu walikuwa nayo katika uongozi wa Babu na Mwamba na Otuoma, kwa sababu ni viongozi na wana wafuasi. Wafuasi sana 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 youth, ambao ni kwamba the biggest vote, majority of voters ni youth na women, ni a very important constituency. Kwa hivyo labda ndio sababu wa Babu anataka kuanzisha kizazi chake sasa cha uongozi wa vijana. Labda ndio sababu usifuna. Lakini shida ni kwamba inatakiwa pia afahamu kwamba kama mwanasiasa lazima ukubali pia kukosolewa. Lazima ukosoe kwamba haujafanya kazi vizuri na unyenyekee. Na pia wale wakubwa wake katika ODM pia inatakiwa ufahamu kwamba kuongoza sio lazima tu mtu akisema kwamba nataka hiki kifanyike unamtupa kando. Kwa sababu kilichofanya Raila Odinga kupoteza uchaguzi mara nne katika nchi hii ni kutofuata wale ambao wanataka kukimbia. Takiwa uongee nao vizuri, utoe matamshi mazuri. Uliona juzi Jubilee ukasema kwamba 2022 tutaongea vizuri kuhusu urais dhidi ya William Ruto. Lakini ilipotoka katika vyombo vya habari wakasema kwamba Kabogo hakuongea kwa niaba yetu. Ukaenda pale ukosoa haraka, mambo akarudi vizuri. Na mheshimiwa Doa Kesa atakwambia kwamba mwanasiasa lazima ujenge na kujenga na sio kusambaratisha. Naam, ndio sasa tunataka kumuuliza ni vipi ambavyo umeweza kama mwanasiasa hasa kutoka eneo hilo ambalo wengi wanaona ni kama ni eneo ambalo haliwezi kuelekeza kura katika kapu moja. Huwa kuna migawanyiko hasa nyakati za uchaguzi. Ni vipi ambavyo umeweza wewe binafsi kustahimili mawimbi haya ya kisiasa kwa miaka 33 sasa? Imekuwaje? Na utueleze pia kuhusu upigaji kura eneo la Magharibi. Umekuwaje tangu ulipoingia katika siasa? Mimi naelewa ya kwamba watu wa magharibi wa Luhya ni watu ambao wanapenda siasa sana. Ni watu ambao wameshikana, wako pamoja. Taabu ambayo tumekuwako nayo miaka hii yote ni viongozi wale ambao wanajitakia kuwa na vyeo vikubwa kwa siasa. Zaidi sana wanataka kuwa presidential candidates. Ukiangalia viongozi ambao tuko nao ni wale ambao hawataki kufanya kazi na wenzake, lakini wanataka kujitakia kuwa rais wa nchi hii. Na nimesema mara nyingi ya kwamba hapa Kenya huwezi kuwa rais ikiwa uko kwa chama kidogo, chama cha ukabila. Ukitaka kuwa rais wa nchi hii ya Kenya, lazima uwe unatambulika kama kiongozi wa taifa, vile Wamalwa kijana alitambulika mahali popote hapa Kenya kama kiongozi shupavu. Ni vile kama Basinde Muliro miaka hiyo iliyopita alikubaliwa kama kiongozi wa Wakenya wote. Lakini taabu ambayo tuko nayo Western sasa ni Wetangula ni kiongozi wa Luhya. Musalia ni kiongozi ya Waluhya. Sijui nani ni kiongozi ya Waluhya. Ukiwa kiongozi ya Waluhya, usahau mambo ya kuwa rais wa nchi ya Kenya. Lazima uwe mtu ambao unafanya kazi na viongozi wengine, uuse sera za kitaifa na utapata nafasi. Kwa hivyo taabu ya Western ni wale ambao wanataka kujitakia, hawataki kuweka wenzao mbele. Hao wanataka ndio wawe. Mtu kama Musalia Mudavadi ni mtu mzuri sana, angejiunga na Raila Odinga kwa mfano, ama wakati huu angejiunga na Jubilee,
na angejulikana zaidi kuliko kutembea peke yake kama kiongozi wa ANC. Moses Wetangula. Moses Wetangula amechishikilia kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga kimuacha, ye hana uongozi Western. Na hii ni kweli kabisa, kwa sababu hajajitokeza kama kiongozi wa kitaifa. Na umetaja kwamba kila kiongozi katika eneo hilo anataka kutambulishwa na kabila fulani. Labda tufafanulie pia kuhusu hizi kura za eneo la Magharibi, kwa sababu unaposema kwamba fulani unaambiwa kwamba kura ya Wabukusu hii lazima inakuwa kwamba ni Wabukusu, inakuwa kwamba ni wa Marogoli, inakuwa ni inakuwaje hivyo? Imekuwa hivyo kwa sababu ya viongozi. Watu wenyewe ni wazuri, lakini vile hawa viongozi wanajitokeza kibinafsi kusema mimi nitakuwa rais, basi hapo ndio kura za walio zinaharibika. Wangejitokeza kusema ya kwamba mimi nataka kusaidia Waluya, nataka kusaidia Wakikuyu, nataka kusaidia Wakenya, hiyo ingekuwa na maana. Lakini taabu yetu ni ya kwamba watu wanajitokeza kuwa viongozi wa ukabila. Na ukiwa kiongozi wa ukabila, basi utapake hapo hapo na kabila yako na utapata usaidizi kutoka eneo zengine. Uliona takwa ile taarifa ambayo iliangaziwa na Jeff Kirui, anasema kuna ngome tatu ambazo zinahusishwa sana na CORD, ambayo ni Magharibi ni mojo wapo, eneo la Pwani ni la pili. Na la tatu ni gani? Nyanza. Unaona kwamba kuna uwezekano kuwa iwapo hamtathibiti hali na kuzingatia yale ambayo mheshimiwa Wekesa anayazungumzia sasa, ziwe ni siasa za kufaidisha wale wenyeji na si za kujitakia makuu, unaona kwamba kama wana CORD mko kwenye hatari ya kupoteza kura eneo la Magharibi? Kwanza wacha ni kuelezee kinagaubaga kwamba hakuna hatari yoyote mheshimiwa Raila Odinga kupoteza kura zozote ambazo zilikuwa ni zake katika mkoa wa Magharibi. Ingawaje ningependa kwanza kukosoa hili dhana ambalo ndugu yangu amegusia kwamba ukisikia kiongozi mmoja ama wawili wakisema sasa sisi hatutaki tena kufanya kazi katika chama cha ODM, ya kwamba inaashiria kwamba eneo zima la mkoa wa Magharibi limemwacha ama limemwasi mheshimiwa Raila Odinga. Tutumie mfano huu ambao umetoa wa Pwani. Mheshimiwa Gideon Mung'aro alianza kelele hizi kitambo sana, na wakati mmoja ilisemekana kwamba sasa eneo jimbo zima la Pwani limempea mkono wa buriani mheshimiwa Raila Odinga. Kulipotokea chaguzi ndogo kule Malindi, tuliona vyema kwamba hata hawa viongozi wote ambao wanajiita waasi walipojaribu walishindwa bado kudhibiti ile nguvu ambayo ODM iko nayo katika mkoa wa Pwani. Na alisema kitu moja ambacho nitakubaliana na yeye, kwamba wale ambao ni wengi zaidi katika mkoa wa Magharibi na katika taifa letu lote haswa kwa wingi yani kulingana na mambo ya wapigaji kura ni vijana kama mimi. Kwa hivyo ukiuliza vijana wanataka nini, ni afadhali uniulize mimi ambaye sijawahi chaguliwa katika ofisi yoyote kitaifa, mimi ninataka nini? Ababu Namwamba hajawahi chaguliwa kama msemaji wa jamii ya Waluya. Yeye anajiongelea yeye peke yake, kwa sababu kile kitu ambacho tungependa tusikie haswa kutoka kwa nitamuita baba yangu huyu kwa sababu ya umri wake. Ninataka kuka. tukija kwa watu wetu kama watu wa Magharibi, hatutaki tu tuambiwe wewe jiunge na Jubilee ama jiunge na CORD. Tunataka tuulize watu vizuri, sera za Jubilee wewe unazielewa? Sera za ODM wewe unazielewa? Tunaunga mkono mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu gani? Tunamkataa mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu gani? Yeye amekuepo pale kwa miaka 4 sasa. Tumeona ya kwamba hata ule uteuzi ambao amekuwa akifanya hapa na pale ambao unaashiriwa ukionyesha kwamba kweli yeye anadhana ama ana mawazo mema kwa watu wa Western, ameyafanya wakati ambapo ile kile kipindi chake kinaenda kuisha. Unanielewa? Tumuulize yeye kwanza, alipeana ahadi fulani kwa Wakenya wote wakati ambapo alichaguliwa. Ahadi hizo kwa wale waliomuunga mkono wameziona.
ili sisi tukija pia tuambiwe nanyi pia mjiunge na hii Jubilee ili muweze kuona haya maendeleo nasi tuyaone. Umemkosoa profesa, lakini ni kuulize swali moja ambalo aliligusia pale kwa yale maelezo aliyokuwa akiyatoa. Anasema hata kama ni Ababu na Mwamba na kura ya nyumba yake, Ababu na Mwamba pia ana wafuasi wake. Na ninaelewa hayo fika kabisa. Unaposema kwamba anaweza kutoka, hiyo ni kumaanisha kwamba wale wafuasi wake pia wataondoka naye. Na itakuwa ni hatari hata kama ni wafuasi watano. Wacha nikukosoe tena. Hatujasema yeye aondoke. Amesema yeye mwenyewe atajiondoa. Waswahili husema cha kuzama hakina usukani. Umefanya nini kuhakikisha kwamba haondoki? Sasa wacha nikuelezee ya kwamba haya maneno tumeyaona hapo awali. Amepeana mfano wa ndugu yetu Musalia Mudavadi, hata mheshimiwa amemgusia Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi alipokuwa akiondoka katika chama cha ODM, naye pia alipiga kelele hizi tunazozisikia kutoka kwa mheshimiwa Babu na Mwamba. Lakini jambo ambalo lilikuwa la kweli, ambalo lilikuwa linamsukuma yeye, alikuwa amelificha likiwa ni siri. Lakini hivi sasa historia inatuonyesha kwamba tunajua ni kwa nini alikuwa anapiga kelele hizo. Kwamba kelele hizo hazikuwa ni kelele za kweli, ila alikuwa ameficha kadi zake kwenye mgongo, ambazo sasa tunazijua ya kwamba alikuwa ameshapata kupiga dili na wale wenzetu wa upande ule kwamba angepewa yeye kiti cha urais na apewe kuungwa mkono na upande ule. Wakati ule ilikuwa ni mheshimiwa Kibaki na mheshimiwa Uhuru. Unakumbuka vizuri tulipoambiwa mambo ya madimoni, unakumbuka ya kwamba walipomruka Uhuru Kenyatta akasema yeye hajui ni nini kilimfanya aandike mkataba na mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wakamruka, na mpaka sasa watu hawataki kukubali kwamba watu hawa wanatafuta vijisababu. Lakini lile la kweli ambalo linawafanya kupiga kelele hizi tutaliona baadaye. Ila sisi ambao tunamjua Ababu na Mwamba tunajua ni kwa nini anapiga kelele. Profesa, naona katika msingi ya siasa za Kenya natakiwa tufahamu vizuri sana. Na Kenya ni kama nchi zingine za Afrika. Za Afrika kwamba kila kabila liko na kiongozi wake. Ukitaka kura za Ukambani lazima utaongea na Kalonzo Musyoka ambaye anaonekana pale ni kiongozi wao. Kura za Kikuyu sahihi utajua kwamba ni Uhuru Kenyatta. Yafaa tufahamu kwamba Uhuru Kenyatta aliposimama urais kulikuwa pia na Martha Karua. Kulikuwa pia na Paul Mwite. Kulikuwa pia na Peter Kenneth. Lakini watu wakachagua Uhuru Kenyatta kama ni kiongozi, na ilianzia katika eneo la mkoa wa Kati. Mkoa wa Nyanza kunajua kwamba ni Raila Odinga kwa pale na wafasi wake. Mkoa ukienda kule pwani kina Joho wako pale mbele. Sasa ningependa viongozi wetu na wakereketwa wanasiasa wafahamu kwamba siasa za Kenya ziko katika misingi au katika ukabila. They are ethnic based politics. Now you cannot ignore, uwezi kuacha viongozi wa jamii fulani useme kwamba wewe mwenyewe utaenda pale na upate pale kura. Lazima upate bridges. Na bridges ni kina Kalonzo Musyoka, ni kina Moses Wetangula, ni kina Musalia Mudavadi, ni kina Joho, ni kina hao, lazima uongee nao. Ndiposa rais wa sasa hivi Uhuru Kenyatta anafahamu kwamba akitaka kupata kura za Rift Valley lazima aungane na William Ruto. Hiyo ndio ukweli. Haisema kwamba William Ruto akitoka atenda pale aulize kwa kura mwenyewe. Ndiposa nakosoa kwamba huwezi fikiria kwamba utaambia watu wa Western kwamba viongozi wenu siwatambui, lakini nitakuja pale nipige sasa mwenyewe, nijipigie debe nipate kura. Kwa hivyo itakuwaje, unaonaje kwamba kuna ziara ambayo anaelekea eneo la magharibi, tumeangazia pale kwenye shajara kwa siku nne, itakuwaje wapo kwa sasa? Otuoma amejiweka kando, Ababu amejiweka kando, na tunaona ataenda kukita pale katika hilo eneo kwa siku nne. Na kuna wengine pia, kuna wengine pia wamesema waje tetea kina Otichilo, wamesema kwamba watawania katika vyama vingine. Shida iko ni kwamba lazima uangalie chanzo cha Ababu na Mwamba na utuma kusema kwamba nataka kujiondoa. Uangalie maongezi vile akina Anyango Nyong'o anaongea, vile akina James Orengo anaongea, vile akina Mbadi wanaongea kusema kwamba toka tuondoke. Waliambia hivyo Kalonzo Musyoka, Raila Odinga kashindwa. Wakaambia hivyo Musalia Mudavadi, Raila Odinga kashindwa. Kujenga chama ni kwamba ukue patient na ukwe kwamba wewe ni peace builder. Nenda pale ambia Ababu na Mwamba, jamani, labda pingine wenzako wamekosea au kupa nafasi ambayo ulitaka. Ulipochagulia kwamba ukue katibu mkuu, wakachagua director of elections, wakachagua director of political affairs, wakachagua watu wengine kufanya kudidimisha ofisi yako. Ongea naye vizuri, Otuoma, naibu wa mwenyekiti. Tulikosa nini? Jamani, tuketi pamoja, mubaki hapa. Tuko pamoja. Siasa hizi tupige pamoja. Lakini ukisema kwamba ondokeni, tuliona ikifanyika na haikufaulu.
Tuliona pia ikafanyika 1992 and 1997 na 2002, wakasema kwamba nyondokeni 2002 and 2003 elections. Kibaki akashinda kwa sababu waliambia wale ambao walikuwa wanatoka kwamba ondokeni, kanuni ina nguvu, itashinda. Ningependa so lazima ubuild bridges. Nimkosoe tu profesa kwa jambo moja tu ya kwamba tulipopitisha katiba ya iliyopo sasa mwaka wa 2010, katiba hiyo ilibadilisha ni wapi mamlaka yanakaa katika nchi yetu. Mamlaka kwa wakati huu iko na wananchi, unanielewa? Kwamba iwapo wewe ni kiongozi ambao utafanya mambo ambayo wananchi wenyewe hawaambatani nayo, kwa kwamba hautatembea na wananchi kwa yale maamuzi ambayo unafanya, wananchi watakuacha wewe nyuma. Nitakuambia kwamba ukiangalia uchaguzi uliopita, 67% ya wale wabunge wote waliokuwepo katika bunge la wakati huo hawakuweza kufaulu kurudi bungeni. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wananchi ndio wenye kusema, wao ndio wenye mamlaka ile kubwa. Kwa hivyo usimsikie kiongozi mmoja akipiga kelele ukasema ni kwamba watu wamemfuata yeye. Nimekuelezea kwamba Ababu na Mwamba hajawahi kuchaguliwa kama msemaji wa Waluya. Nitakupea mfano wa ndugu yetu huyo huyo Musalia Mudavadi. Yeye alikuwa makamu wa rais wakati ule 2002 alipokataa kutii amri ya wananchi, kwamba wananchi walikuwa wamesema wamechoka na sera za KANU. Akasisitiza kwamba yeye atamuunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hata kule kwake alikataliwa. Kwa hivyo si jambo la kutia mtu yote fedheha kwamba kiongozi mmoja ambaye anaongea na yeye sio msemaji wa watu. Ninakuhakikishia kwamba tumeziangalia takwimu za eneo la Budalangi, tumeziangalia takwimu za eneo, mnaona mtazipata bila kuwa na. Naam, acha nikupe mfano ya hiyo hiyo eneo bunge la Budalangi. Mheshimiwa Ababu na Mwamba alishinda kura hizo kwa kura 11,800. Mheshimiwa Raila Odinga katika eneo hilo hilo la bunge alipata kura 18,000. Niambie ni nani mwenye maarufu katika sasa ni kujipiga kifua na kusema mimi ndiye nina ubabe wa kisiasa zaidi yao. Watu ndio wana ubabe. Daktari, kwa sababu umeushuhudia mawimbi haya yakishuhudiwa eneo hilo kwa muda mwingi, wengi wanamezia mate kura ya za eneo la magharibi. Lakini sasa unaona kuna ile migawanyiko ambayo inashuhudiwa. Ababu na Mwamba amesema atazindua vuguvugu lake la kisiasa. Upande mwingine, Gavana Lusaka na chama chake wamesema kwamba sisi tunavunja chama, tunajiunga na Jubilee. Unaona kila mmoja anavutia kwake eneo la magharibi. Je, itakuwaje? Suluhu itakuwaje? Uchaguzi ni mwaka ujao. Hata nyinyi kama Jubilee mnapobuni chama chenu, unaona kwamba itakuwa sasa ni kura migawanyiko itazidi kushuhudiwa katika eneo la magharibi. Suluhu inaweza kuwa nini? Sibeda, acha nikwambie. Haya yote ambayo yanafanyika Western ni kwa sababu hawa viongozi wameona ya kwamba imebakia mwaka mmoja tuingie kwa uchaguzi wa nchi, na wanaona ya kwamba lazima wawe kwa serikali. Kazi ambayo imeonekana, ambayo serikali imeanza kufanya Western, kujenga barabara, kuinua biashara ya Mumias, ya Nzoia, Pan Paper hivi karibuni itaanza kutoa moshi, barabara ya Kisumu Kakamega inatekelezwa. Kakamega mpaka Webuye inatengenezwa, na barabara zingine Sigalagala Putere. Wananchi wa Western wameanza kuona ya kwamba serikali ya Jubilee inafanya kazi, na hao viongozi wameona ya kwamba kama hawezi kuhama kutoka kwa chama cha ODM watakuwa irrelevant. Kwa hivyo wameanza kujitoa, na mimi najua njia moja ni ile ile tu ya kuja kwa Jubilee. Mimi nilisema mwezi uliopita, nilikuwa nasema kama mchezo tu, nikasema tuna vyama 13 sasa ambavyo vimekuja pamoja kujiunga na Jubilee, na nakisia ya kwamba huenda hata CORD wakaja, na nilisema a month ago, lakini imeonekana ya kwamba hata wakisii wameanza kukaa, wanatafuta njia ya kuingia Jubilee. Naam. Waluya sasa wana wakina Otoma na Mwamba wameona lazima, na Waluke lazima tuende Jubilee. Hao wote wako njiani wanakuja kwa Jubilee. Kwa sababu wacha nimalize. Kwa hivyo
yale yote ambayo inafanyika Western, wamesha kundua ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta anapendwa na watu na inaonekana anaenda kushinda, na wanataka kuchipanga wachipange na Jubilee ili tuendelee kufanya maendeleo kwa Jubilee wakielekeza mwaka wa 2022. Mtu kama na mwamba, haja yake si ya mwaka ujao. Haja yake ni ya kwamba anataka kuwa relevant 2022. Hao wote ni vijana na wanaona nafasi yao ni kwa Jubilee. Na mimi kama kiongozi wa Jubilee nimefungua mlango yangu. Kwa hiyo nasema muje tuendelee kufanya maendeleo na mtapata yale mnatafuta, mtayapata kwa Jubilee. Na tunapomaliza, unaona kwamba mnapolumbana Jubilee inapita katikati. Nakumbuka kuna wakati mmoja ulikuwa unasema upande huu mimi nitapita katikati. Jubilee inapita katikati na inapita katikati kupitia miradi jinsi Wekesa anavyosema. Nyinyi kama wana code, nini ambacho mmekitekeleza eneo la Magharibi ambacho mtarudi wakati wa kampeni mseme hata sisi tulifanya hivi. Serikali imefanya hivi, hata sisi tulifanya hivi. Kwanza, kwa maneno machache tunapomaliza. Acha kwanza nikuelezee kwamba nafurahi kwamba kiongozi wa Jubilee mwenyewe ameconfirm ya kwamba yeye anamlaki rasmi Ababu na Mwamba katika muungano wa Jubilee. Asija katuhadaa kwamba anataka kuanzisha hii wanaita third force. Yote ni uongo, kwa sababu mipango hiyo yote ni ya kumsaidia Mheshimiwa Noah Wekesa na hiki chama chake cha Jubilee. Tunawatakia kila laheri. Wacha tuongee kuhusu hii miradi ambayo anasema. Yeye mwenyewe kwa lugha yake, na umesikia maneno yake akisema kwanza kwamba wakati huu ndio tumeanza kuona hii miradi ambayo anaongelea juu yake. Huu ni mwezi wa saba, mwaka wa nne wa serikali hii, ndio sasa unasema tumeanza kuona hii maendeleo. Kwanza wacha nikueleze kwamba maendeleo ni haki ya kila mwananchi ambaye analipa nini? Ushuru. Usianze kuturushia punje za mahindi kama ni sisi ni kuku, ili tukidha tukule wewe ushike ufanye nini? Uchinje. Kwa hivyo hiyo maendeleo isiwe ni kisingizio. Na nakuelezea na kuhakikishia kwamba watu wa mkoa wa Magharibi wanajua vizuri kwamba hii ni mtego. Huu ni mtego unarushiwa punje za mahindi. Nakuuliza wewe mwenyewe binafsi, mkisimama mtasema mmefanya nini? Kwa mfano magavana wetu wale ambao ni wa ODM, kwa mfano gavana wa Kakamega, atakuelezea kwamba ameanzisha mradi mkubwa wa hospitali na pesa za kaunti. Mimi nauliza viongozi wale wa ODM, Wetangula, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wamefanya nini? Ndio nataka nikuelezee ya kwamba wewe je unafahamu kazi ya upinzani? Hilo ndio swali ambalo unafaa uulize, na tuulizwe tuwekwe kwenye mizani kwamba miaka hii mitano ambayo imepita tumetekeleza majukumu yetu kama upinzani ipasavyo. Kwa hivyo sasa mkiwa kwenye ratili mtasema kabisa, sisi tuliendeleza upinzani. Wekesa naye na Uhuru Kenyatta watasema sisi tulitengeneza barabara. Tunamaliza na mtaka prof azungumze kwa sekunde 30. Unaona pale kwenye kiwango chetu tumeuliza nani anatosha, kwa sababu tunapoangalia yale mawimbi ambayo yanashuhudiwa sasa, tunauliza nani anaweza kunusuru hizi kura za CORD. Je, ni Kalonzo Musyoka, ni Raila Odinga, ama ni Moses Wetangula? Nani anatosha kunusuru kura hizi? Kwa maneno machache prof, tukimaliza. Najua, asante Zubeda. Najua kwamba kila sehemu ya nchi itakuwa na chama. Watu wa mkoa wa Pwani wanaunda chama chao. Wakisii, viongozi wa Kisii akina wamesema pia wataka kuunda chama chao. Na pia mkoa wa Magharibi, najua kwamba kutakuwa na chama pale na zitazoa kura, kwa sababu kiongozi wake atakuwa ni Mluhya. Shida ni kwamba ndio tufahamu kwamba kura za Kenya zinakuwa played kwa misingi ya kikabila. Tusidanganyane hapa. Lazima upate kwanza support kutoka kwa ethnic group yako. Kama ni Mkikuyu, kama ni Mjaluo, lazima uwe kwamba unaweza zoa zile kura nyingi ndio ingie pale uongee. Coalition government si kitu kibaya. Nikatofahamu kwamba nchi za Afrika nyingi zinajengwa katika coalition government, ya kwamba mkoa wa Magharibi, Nyanza, Coastal, viongozi wao waungane ili waunde chama. Najua mheshimiwa Honorable Noah Wekesa amesema kwamba anataka watu waingie Jubilee. Na ndugu yangu wakili anasema kwamba angependa watu waingie katika wako katika CORD. Sawa, wote unawakereketwa na wajaribu kutetea sera zao. Lakini ukweli ujigane ni kwamba uwezi sema kwamba huyu kiongozi
aondoe katika muungano wetu tapata wengine. Lazima build bridges. Shukrani sana wageni wetu. Ningependa sana tuendelee lakini ndio huo muda umetupa kisogo. Tutaendelea kuangazia mada hii kwa sababu bado ndio kampeni zimeanza kushika moto sasa. Uchaguzi ni mwaka kesho. Daktari Noah Wekesa pamoja na Kirai Tumurungi ndio pale katika Jubilee ambao wanaendeleza harakati za kuleta pamoja vya matanzu vya Jubilee ili kubuni chama cha Jubilee. Tunasubiri kuona iwapo hilo litafaulu. Na Profesa Morisa Mutabi ni mchambuzi na msomi na mtafiti wa masuala ya kisiasa na wakili Edwin Sifuna aliyejitawaza wakati mmoja. Tutakuwa tukikutambulisha hivyo. Immediate former. Immediate former katibu mkuu wa ODM. Shukrani sana wageni wetu kwa kufanikisha mahojiano haya. Mtazamaji, nitarudi muda si muda na taarifa zaidi yakiwemo mahojiano mengine kwenye mizani ya wiki. Usiende mbali.